Aya, last but not least, I have Mama Miradi. Oh, yeah, just hold on. Mama Miradi is here. Invite my good brother, Kabea Bea. He's a member of parliament for Tigania East. His other name is Mr. Gishunge. Please. Bwana asifiwe sana kanisa. Naitwa Millicent Omanga, lakini wengi wananijua kama Mama Miradi. Nasema ni asante sana His Excellency kuja kuabudu kwa hii kanisa siku ya leo. His Excellency, kama kuna kitu moja amefanya kwa hii inchi, ni kutembea kwa makanisa na kusimama na kanisa. Hakuna kanisa, hakuna mtu Kenya hii ameenda makanisa nyingi kama Deputy President. Na habagui, mimi ni Mwadventista. I went to church yesterday. Lakini leo kwa sababu ako eneo hii na ametu invite tuje tuabudu na yeye. Na habagui, amekuja kwa kanisa zetu ya SDA, tunamuona akikuwa na ile kanisa ingine anapiga drums huko, ako kwa Salvation, habagui kanisa yoyote. Na yeye anasimama na kanisa. Na sisi kama kanisa pia tumuombe na tusimame na yeye. Kanisa tutasimama na Deputy President wetu. Tutasimama na Deputy President wetu. Asanteni na Mungu awabariki. Asante. Kanisa, God is good. Mimi naitwa Gishunge, mimi ni mheshimiwa wa Tigania East from Meru County. Na pale Meru